Na tajriba ya zaidi ya miaka 30 katika masuala ya sheria, aliyefika mbele ya jopo la usaili la tume ya huduma za idara ya mahakama alishtumu tume hiyo kwa kukosa kuharakisha kusikilizwa kwa malalamishi dhidi ya majaji na mahakimu. Na kama anavyoripoti Ben Chumba, Philip Murgor hata hivyo alikabiliwa na wakati mgumu kuelezea jopo hilo kuhusu jinsi atakavyotekeleza majukumu yake kama jaji mkuu kutokana na ukosefu wa ujuzi katika masuala ya idara ya mahakama. Philip Murgor ambaye aliwahi kuhudumu kama mkurugenzi wa mashtaka ya umma kati ya mwaka 2003 na mwaka 2005 alifika mbele ya jopo la tume ya huduma za idara ya mahakama akiwa ni watano kufika mbele ya jopo hilo kutafuta kazi ya jaji mkuu. Mkurugenzi huyo wa zamani wa mashtaka ya umma aliapa kukabiliana na ufisadi katika idara ya mahakama. Cartels move on when they can no longer feed and feast. So just the fact that the honeymoon is over, they are the first to know. But should they not move on, they will, through EACC and any other agency, be placed under a spotlight. Murgor alikosoa tume hiyo kwa kuandaa vikao vingi bila kuharakisha kusikizwa kwa malalamishi dhidi ya majaji na mahakimu. When the Honorable former Chief Justice who had complaints to make to the President or to the public, directed at the public, he stood on those steps alone. I often wondered where was Commissioner Macharia Njeru and team. I'm aware that there is litigation between some of you. Priority, why does it have to be there? Wakili huyo maarufu ambaye aliwasilisha kesi kwa tume hiyo ya kutaka kuondolewa kwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu kwenye jopo la usaili alipea kibarua jopo hilo linaloongozwa na Profesa Olive Mugenda wakati wa kujibu maswali. It's a misplaced question. Okay. Ask it another way, maybe I will not ask it another way. All I'll say is this: a man is his history, and we will judge you accordingly. Kwa wakati mmoja walibadilishana cheche za maneno na kaimu jaji mkuu wakati alipouliza ikiwa kumekuwa na nafasi iliyoachwa bila huduma zozote baada ya kustaafu kwa jaji mkuu David Maraga. Senior Counsel, did you say that the situation is different now because we do not have a Chief Justice? I said as long as it is not a Chief Justice, the chief situation may not change. You've lost me. I'm not sure even you are with the question. Yes, I am. Please repeat it. I am with the question because I'm the person asking the question. Has there been a vacuum? I have not done a survey to ascertain what it is that would be described as a vacuum. And I am not saying that the acting Chief Justice is not doing her best. Murgor mwenye umri wa miaka 60 hata hivyo alikabiliwa na wakati mgumu kuelezea ikiwa atawezana na jukumu hilo kutokana na hasira yake na madai kwamba alihusika kwenye jaribio la kupindua serikali ya aliyekuwa Rais Daniel Arap Moi mwaka 1982. We were not, it wasn't rioting. It wasn't rioting. Yes, so what were you accused of? Of taking part in a demonstration. Taking part in the demonstration. And this demonstration was in relation to what? The coup. It was in relation to the coup. Yes. A few years you come to the DPP's office. Now you want to be Chief Justice. Are you the kind of person we should risk to be the Chief Justice, knowing that these kind of events may happen? If I was a magistrate, perhaps some of your questions would have been relevant. But I was simply the lawyer advancing a case for one side. There were others advancing the opposite case. Watu watano wengine waliowasilisha maombi ya kuwania nafasi hiyo watahojiwa siku ya Jumatatu wiki ijayo. Jaji Nduma Nderi wa mahakama ya kusikiza masuala ya leba atakuwa wa kwanza kufika mbele ya jopo hilo. Wengine ni wakili Fred Ngatia, Judge William Ouko, Profesa Wekesa Moni na Alice Yano. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.
Vizuri sana Ben Chumba kwa taarifa hiyo. Na bado tukisalia katika masuala ya usaili, ni kwamba shughuli ya kusajili makamishna wanne zaidi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini IEBC inatarajiwa kuanza hivi karibuni kufuatia kutangazwa kwa nyadhifa za makamishna na tume hiyo ya uchaguzi katika arifa kwenye gazeti rasmi la serikali iliyoandikwa tarehe 12 mwezi Aprili. Rais Uhuru Kenyatta alitangaza nyadhifa hizo na kutoa fursa za kubuniwa kwa jopo la kusimamia usaili wa makamishna hao wapya. Nyadhifa hizo ziliachwa wazi kufuatia mgawanyiko baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Kuondoka kwa makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC miaka mitatu iliyopita kulisababisha pengo kubwa katika utekelezaji shughuli za tume hiyo ya uchaguzi. Tangu wakati huo, tume ya IEBC imesimama kidete, huku mwenyekiti wake Wafula Chebukati na makamishna wengine wawili wakidumisha kwamba tume hiyo itaendelea na majukumu yake kama kawaida. Roslyn Akombe, Paul Kurgat, Margaret Mwachanya na Consolata Nkatha Maina walijiuzulu kutoka tume ya IEBC wakisema hawana imani na mwenyekiti wa tume hii Wafula Chebukati. Licha kutangaza hadharani kwamba wamejiondoa, makamishna hao wanne walichukuliwa kuwa wangali afisini hadi wawasilishe rasmi barua zao za kujiuzulu kwa rais kama inavyohitajika kisheria. That declaration therefore corresponds to the provision of law that the president shall gazette the vacancies in those offices within 7 days when those offices fall vacant. Therefore, I repeat, the only presumption we make here is that the offices fell vacant 7 days before the gazettement, or in the alternative, the resignation crystallized 7 days before the gazettement. Mchanganuzi wa masuala ya siasa Martin Nandati amesema kwamba huku arifa ya kutangaza nyadhifa hizo kuwa wazi ikitolewa kupitia gazeti rasmi la serikali, hatua hiyo inaashiria mwanzo wa mchakato wa kura ya maamuzi kuhusu mradi wa maridhiano wa BBI na uchaguzi mkuu ujao. Because once parliament is done with the process of debating the bill, whether they pass it or reject it, we must go for a referendum, because there are certain clauses you cannot, the protected clauses of the Constitution, you cannot, like the executive, you cannot expand the issues of the constituencies. You can't change the numbers without taking it to the referendum. So for you to be able to effect those changes, you will need a referendum. And you know, a referendum is an election. So for all intents and purposes, you need a fully constituted commission to be able to carry out the referendum. We can forebode will be that first they deal with the BBI election and then subsequently the general election for the new commissioners that come in to fill those positions. The other way is if BBI transaction does not take place, then they have to prepare themselves for next year's general election, which then will be the first task that they will be beholden to hold in the first place. Andati amesema kuteuliwa kwa makamishna wapya pia kutahakikisha kwamba hakuna ombwe kwenye tume hiyo, huku kandarasi ya kuhudumu kwa miaka 7 ya Chebukati, Molu na Gulie ikikamilika mwaka ujao. At least with 4 commissioners in place, the commission can still function. Because you know, once the 4 commissioners are appointed, it means one of them will have to be picked as the vice chair. So with the vice chair, and with the term of this 4, of course that will be from the 4. So if these 3 are exiting next year, then it means the vice chair can act as the chair. Then you still have the other 3 commissioners constituting the plenary. So there is no vacuum as the process of recruiting the fresh commissioner starts. So that we don't have the kind of vacuum that we have had currently. Uteuzi wa makamishna hao unatarajiwa kutoa fursa ya kuajiriwa kwa afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo, wadhifa ambao umesalia wazi tangu kusimamishwa kazi kwa Ezra Chiloba. When the secretariat is also put into place, which basically is a recruitment process that will be undertaken by a fully constituted commission of commissioners, then it follows therefore that the easier part will be on the secretariat, recruitment of secretary as opposed to the commissioners, because the recruitment of the commissioner is more political than that of the secretariat. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1. Vizuri sana Suleiman Yeri kwa taarifa hiyo. Sasa
Shirika la Msalaba Mwekundu limeonya kuhusu kutokea kwa matatizo ya kibinadamu katika sehemu nyingi sana za nchi kutokana na mafuriko na kiangazi. Katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu, Daktari Asha Mohamed, alisema ipo haja ya kuweka mikakati ili kuepusha hali hiyo. Zaidi ya watu milioni 1.4 wanakabiliwa na uhaba wa chakula kulingana na utathmini wa mwaka 2021 wa jopo la ukadiriaji hali ya chakula hapa nchini. Mvua inayoendelea kwa sasa imesababisha mafuriko katika maeneo yaliyo karibu na Ziwa Victoria na Tana Delta na kuacha mamia ya familia bila makao. Familia zinazoishi katika maeneo ambayo huathiriwa na kiangazi na mafuriko humu nchini huenda zikakabiliwa na matatizo kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu. In some parts there will be enhanced rains, while on the other side rains will be subdued, leading to drought conditions. Kulingana na shirika hilo, baadhi ya maeneo humu nchini bado hayajapatia hifadhi familia zilizoathiriwa na mafuriko miaka miwili iliyopita. Mfano ni maeneo yaliyo karibu na Ziwa Victoria ambako kati ya watu 11,000 waliachwa bila makazi, watu 1,180 wangali wanaishi kambini. Ikiwa mvua itaendelea zaidi, tumekadiria kwamba itafikia hadi karibu 60,000 familia 60,000 ambazo pia zitapata kudhurika kwa njia moja hadi nyingine. Shirika la utabiri wa hali ya hewa humu nchini limebashiri kuwa mvua ya kiwango cha wastani na juu ya wastani inatarajiwa kunyesha katika maeneo ya magharibi, Rift Valley, pwani na kati hadi mwezi Juni. Mvua hiyo tayari inasababisha mafuriko huko Tana Delta na tayari familia 121 zimeachwa bila makao. Ukosefu wa mvua na uvamizi wa nzige huenda vikasababisha kaunti za eneo la kaskazini baa la njaa. 3 counties, that is Turkana, Marsabit and Mandera, are the most affected currently and are in what is traditionally described as an alarm phase of food insecurity. Another 6 counties, Baringo, Isiolo, Kilifi, Garissa, Wajir and Tana River, are in the alert phase and are trending towards a worsening situation. Utathmini uliofanywa na kundi la kukadiria hali ya chakula humu nchini mwezi Februari mwaka 2021 unaashiria kwamba zaidi ya watu milioni 1.4 wanakabiliwa na hatari ya kukosa chakula. Watoto 400,000 wa umri wa kati ya miezi 6 na 59 wanakumbwa na utapia mlo na wanahitaji matibabu. Tunahitaji zaidi ya milioni 800, yani milioni 315 ya kusaidia upande wa ukame na milioni 400, zaidi ya milioni 400 kusaidia kwa upande wa mafuriko. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema hali hiyo huenda ikawa mbaya zaidi na hivyo juhudi za wadau wote zinahitajika ili kuepusha mahangaiko huku janga la korona likizidisha hali hiyo. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1. Mtazamaji, basi ukitembelea tovuti www.kbc.co.ke utapokea taarifa yake Khalid Abdullahi kuhusiana na mwanaharakati ambaye amewasilisha kesi mahakamani katika agizo akitaka agizo kutolewa la kuzuia usaili unaoendelea wa kujaza nafasi ya jaji mkuu. Na pia tunazo taarifa nyingine kuhusiana na ufisadi na pia kuhusiana na uhalifu na ukosefu wa usalama, kwani maafisa wa usalama katika kaunti ya Baringo wameanzisha operesheni ya nini? Keti na mimi basi na kwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Hii ni Darubini. Je, umeomoka? Kama hujaomoka kwenye Quickbit ndio mambo yote. Hapa tuko na fridge, kodi yake ni CM. Tuko na gas cooker, kodi yake ni CK. Tuko na TV, kodi yake ni TV. Tuko na simu aina ya Samsung ni SM, ama Oppo ni Oppo. My friend, mahali popote unanitazama, eka hizo kodi zake kisha utume kwa 4032353.
4032353. Alafu utakuwa unaomoka na hizi bidhaa. Kumbuka kwenye Quickly ni bila bora zaidi kwa bei ya chini kwa chini. Ni darubini ya Channel 1 hewani. Lucy Mwaura huyo hapa unamuona, mimi ni Lemoka. Karibu sana katika awamu hii ya pili, na tuangazie taarifa zinazohusiana na elimu, ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha ameutetea uadilifu kwenye mtihani wa kitaifa wa shule za msingi. Magoha amesema serikali imekabiliana vilivyo na uwezekano wowote wa kuwa na dosari wakati wa kufanywa kwa mtihani huo wa kitaifa. Shughuli ya kusahihisha mtihani wa kitaifa wa shule za upili inatarajiwa kuanza hivi karibuni. Siku moja baada ya kutangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa shule ya msingi KCPE, waziri wa elimu Profesa George Magoha ameelezea matumaini yake ya kuwepo kwa usimamizi bora wa mtihani wa kitaifa wa shule za upili KCSE. Akiongea huko Naivasha baada ya kusimamia shughuli ya kufungua shehena ya mtihani huo, waziri huyo amesema hatua zote za kiusalama zimechukuliwa kabla ya kuanza kwa shughuli ya kusahihisha mtihani huo. In terms of the security of teachers that are going to mark the examination, the government of the Republic of Kenya has decided that we shall vaccinate as many of those that is possible, depending on the availability of the vaccines, but we shall start transporting them anytime next week because this process is going to go on. Shughuli ya kusahihisha mtihani huo wa KCSE utachukua muda wa wiki 3 mara tu mtihani wa mwisho utakapokamilishwa wiki ijayo. Wakati huo chama cha walimu wa shule za upili na vyuo tawi la Busia kimetoa wito kwa Wizara ya Elimu kuwawezesha walimu kusafiri hadi vituo vya kusahihisha mtihani huo. Tunasisitiza ya kwamba waziri pamoja na CEO wa NEC they take an urgent measure kuhakikisha ya kwamba maslahi ya watahini yatakuwa sawasawa, na la sivyo venye katibu amesema watahini wengi wasifike Nairobi kwa sababu maslahi yao hayatakuwa yanaangaliwa. If not, we are afraid that very few examiners might turn up for marking, hence jeopardizing this national exercise. Chama hicho kimesema walimu hawataachiwa mzigo wa kujigharamia usafiri, hususan wakati huu ambapo usafiri umesitishwa katika baadhi ya kaunti. Na alama ya juu zaidi katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE imeshuka kwa mwaka wa 3 mtawalia. Mwaka 2020 alama ya juu zaidi ilikuwa ni 433 ikilinganishwa na 440 iliyonakiliwa mwaka 2019 na 453 mwaka 2018. Aidha, idadi ya watahiniwa waliopata kati ya alama 400 na 500 walikuwa ni 891 mwaka 2020, ikiwa imeshuka ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi waliopata zaidi ya alama 400 mwaka 2019 na mwaka 2018 ambao ni 9673 na 11559 mtawalia. Lakini hata hivyo, idadi ya wanafunzi waliopata kati ya alama 300 na 399 iliimarika mwaka 2020 kuliko miaka ya 2018 na 2019. Watahiniwa waliofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE wa mwaka 2020 wanaendelea kusifiwa kwa matokeo yao bora, ikizingatiwa hali iliyokuwepo iliyosababisha kalenda ya mtihani kutatizwa. Katika shule ya wasichana ya PCA ya Nanyuki katika kaunti ya Laikipia, watahiniwa 9 walipata alama 400 au zaidi, hali ambayo imebua sherehe.
Shule hiyo ilipata alama wastani 371. Ilikuwa ni shangwe katika shule ya Hill huko Utawala katika kaunti ya Nairobi, ambako watahiniwa 20 walipata alama 400 na zaidi. I scored 421 in this year's KCPE, and I am thankful to God for keeping us this entire period of corona. Shule ingine inayosherehekea ni pamoja na Little Angels katika kaunti ya Isiolo, ambako watahiniwa 6 walipata alama 400 na wengine 62 walipata zaidi ya alama 300. Watahiniwa hao ni miongoni wengine 891 kote nchini waliopata kati ya alama 400 na 500. 282,090 walipata kati ya alama 300 na 399 katika matokeo ya mtihani huo yaliyotolewa hivi punde, huku watahiniwa 589,027 wakipata kati ya alama 200 na 299. Watahiniwa 299,677 walipata kati ya alama 100 na 199, huku wanafunzi 307 wakijizulia kati ya alama 1 na 99. Watahiniwa mtihani huo wa mwaka 2020 walio na mahitaji maalum pia walipata matokeo bora. Watahiniwa 9 walipata alama 400 kwenda juu ikilinganishwa na mwaka wa 2019 na 8 mwaka wa 2018. Shule ya St. Green Hill Academy katika kaunti ya Kisii ilikuwa na wanafunzi bora kitaifa mwenye mahitaji maalum Brandon Otundo aliyepata alama 420. Gibson Dema kutoka shule maalum ya Nalondo CBM katika kaunti ya Bungoma aliorodheshwa wa pili baada ya kupata alama 411. Watahiniwa 318 walio na mahitaji maalum walipata kati ya alama 300 na alama 399. Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1. Tuangazie biashara karibu sokoni huko, ambapo Benki Kuu ya Kenya imeagiza kufungwa kwa benki ya Chase ambayo iliwekwa chini ya mrasimu mwezi Aprili mwaka 2016 kutokana na matatizo ya kifedha. Gavana wa benki hiyo Patrick Njoroge ameteua shirika la bima ya Amana hapa nchini kutekeleza shughuli hiyo kwa namna inayolinda maslahi ya wateja, wadeni na matakwa ya umma. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa habari zetu za biashara. Benki Kuu ya Kenya imeidhinisha uuzaji wa mali ya Chase ili kulipa madeni ya benki hiyo kwa wadeni wake na kurejesha akiba za wateja wake. Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Dr. Patrick Njoroge alisema uamuzi huo unatokana na mapendekezo ya shirika la bima za akiba za wateja hapa nchini Jumatano iliyopita kwamba benki hiyo ifungwe kutokana na hali duni ya kifedha. Kusitishwa kwa huduma za benki hiyo kunahitimisha mchakato wa miaka 5 ulioanza Aprili mwaka 2016 baada ya benki ya Chase kuwekwa chini ya mrasimu kutokana na madeni. Wakati wa kituo cha kuhifadhi maziwa kitakachogharimu shilingi milioni 100 kimezinduliwa huko Dunduri katika kaunti ya Nakuru ili kuhakikisha ubora wa maziwa na kupunguza hasara ya uhifadhi za bidhaa hiyo. Wakazi wa eneo hilo wamehimizwa kuzingatia ufugaji ng'ombe wa maziwa ili kunufaika na kituo hicho na vile soko la bidhaa hiyo. Mimi naona economy ya hii area ikibadilika kwa, hata kwa ufugaji ambao utaweza kuwa. Na yale maneno ndio inakuwa targeted kwa youth na ina target wamama ambao wako area ambao pengine amekuwa tu analima mabuti ama anafanya kazi ambao haikuwa inalete mapato. Lakini ile tunataka kufanya ni kilimo biashara na kazi ambao wanaweza fanya. Hatimaye halmashauri ya ukusanyaji ushuru hapa nchini imekusanya zaidi ya shilingi bilioni 21 kupitia mbinu mbadala za kutatua mizozo katika kipindi cha sasa cha kifedha. Hii ni baada ya halmashauri hiyo kutatua kesi 363 kufikia sasa kwa kutumia mbinu mbadala za utatuzi wa mizozo kwa mwaka wa sasa wa kifedha.
Kipindi wastani cha kutatua mizozo kutumia mbinu hiyo kimepunguzwa kutoka siku 89 katika kipindi kilichopita cha kifedha hadi siku 42 katika kipindi cha sasa. Mbinu hiyo almaarufu ADR iliyozinduliwa mwaka 2015 imefikia ufanisi mkubwa katika kesi kadhaa ambazo zimetatuliwa. Ili kupata skiza tune hii ya jitume mwenyewe kwa simu yako, bonyeza *811*963#. Unavyojikakamua kupata ufanisi, ndivyo utakavyofurahi baada ya kufanikiwa. Usisubiri kusukumwa na mtu, jitume mwenyewe. Ili kupata skiza tune hii, bonyeza *811*963#. *811*963#. Talk of teams and teams behind the till. The chase for Emirates FA Cup is on this weekend. Two eventful semi-final matches by England's leading lights are on the cards at Wembley Stadium. On Saturday, 17th of April, Chelsea will clash with Manchester City at 7:30 p.m. Meanwhile, Leicester City will battle it out with Southampton on Sunday, 18th of April at 8:30 p.m. Aptly put, as a team, there is a lot to play for. You either cruise to the finals or get drowned. Live and exclusive on KBC Channel 1. KBC Channel 1, your true sports partner. Na viwanjani kunani mtazamaji, shirikisho la soka humu nchini FKF linatafuta njia ya kuhakikisha kuwa timu za taifa za soka Harambee Stars na Starlets zinaanza mazoezi kujiandaa kwa mechi zijazo za kimataifa. Michezo yote humu nchini ilisitishwa mwezi uliopita na serikali kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya COVID-19. Harambee Stars imeratibiwa kuchuana na Uganda tarehe 6 mwezi Juni kwenye mechi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia mwaka 2022, ilhali Starlets itachuana na Zambia katika mechi ya kirafiki. Kinara wa FKF Nick Mwendwa amesema kuwa watafanya mpango wa kuhakikisha kuwa timu hizo mbili zinaingia kambini kujiandaa kwa mechi hizo. Michezo yote humu nchini ilisitishwa mwezi uliopita na serikali kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya corona. Lakini licha ya FKF kushauriana na serikali ikitaka kurejelea shughuli zake, wizara ya michezo ilithibitisha jana kuwa ni wizara ya afya itakayotoa mwelekeo kuhusu ni lini itakuwa salama kurejelea shughuli za michezo humu nchini. Tukiachana na hayo, tuangazie kombe la FA ambapo michuano za kuwania dimba la FA itarejelewa kesho kwa mechi moja ya nusu fainali itakayojumuisha timu mbili zinazoshiriki kwenye ligi kuu ya soka nchini Uingereza, Chelsea dhidi ya Manchester City. Mechi hiyo inatarajiwa kuwa na msisimko wa aina yake, itachezwa ugani Wembley na kupeperushwa moja kwa moja kwenye runinga yako ya KBC Channel 1, your true sports partner, kuanzia saa 1:30 kunradhi za usiku saa za Afrika Mashariki. Na wakati huo huo, Leicester City itagaragazana na Southampton Jumapili hii kuanzia saa 2:30. Mechi hiyo pia itapeperushwa kwenye runinga yako ya KBC Channel 1. Chelsea imeshindwa kwenye mechi 4 kati ya 5 ambazo imecheza dhidi ya City kwenye dimba la FA. Hata hivyo, City haijashindwa kwenye mechi 3 iliyocheza dhidi ya Chelsea katika uga mpya wa Wembley. Manchester City ilipiku Chelsea mabao 2-1 mwaka 2013 kwenye nusu finali, kisha kutoa ushindi mabao 2-0 mwaka 2018 kwenye kombe la ngao ya jamii na mwaka 2019 kwenye finali ya kombe la Carabao.
Hata hivyo, Chelsea itapania kufuzu kwa fainali ya FA kwa mara ya 15. Timu hiyo imeshinda michuano 8 iliyocheza kwenye uwanja wa Wembley dhidi ya Luton Town, dhidi ya Newcastle mwaka 2000, dhidi ya Arsenal mwaka 2009, Aston Villa mwaka 2010 na pia dhidi ya Tottenham mwaka 2012 na mwaka 2017. Hata hivyo, Chelsea ilishinda Manchester United mwaka uliopita. Mara ya mwisho Chelsea kuchuana na City kwenye dimba la FA ilikuwa msimu wa mwaka 2015-16 ambapo Chelsea ilitoa ushindi wa mabao 5-1 kwenye raundi ya 5. Frederick Muki, Darubini Michezo. Na mtazamaji, ndo hapo tunakomea basi Darubini ya Channel 1 tarehe 16 mwezi huu wa 4 2021. Hiyo kesho pia tutakuwepo hewani muda na wasaa kama wa leo. Darubini ya Channel 1 iko ange kabisa kuletea wewe taarifa zinazokuhusu na kukupatia upeo mkubwa wa yale ambayo yanatokea nchini na nje ya nchi. Shukrani sana kwa muda wako. Kumbuka mwendo wa saa 3 ni taarifa hizi na nyingine kwa lugha ya Kiingereza, na pia unaweza kutembelea www.kbc.co.ke. Kwa niaba ya wote walioshiriki akiwemo huyu hapo unamuona Lucy Mwaura, mimi ni Lemoka na kuacha na utabiri wa hali ya hewa na nimetoka. Shukran za dhati kwa kujumuika nasi katika mnyingine wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo jioni ya leo, na tumai mzima. Naitwa Mari Yambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo, na ni kwamba usiku wa leo tarajie mvua katika baadhi ya maeneo tu ya hapa Nairobi, sehemu za kati, vile katika sehemu za Ziwa Victoria na maeneo ya magharibi mwa nchi, ambapo mvua hiyo itaandamana na ngurumo za radi. Tupia macho hali itakavyokuwa kesho asubuhi, na ni kwamba tutamkia vipindi vya jua katika maeneo mengi, lakini katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, hususan sehemu za Mandera na Moyale, tarajie kuwepo kwa manyunyu ya mvua sawia na sehemu za ukanda wa pwani, hususan sehemu za Mombasa, Lamu na vile Malindi. Hapa Nairobi hali itakuwa ni ya mawingu nyakati za asubuhi, lakini pia kuna uwezekano wa manyunyu ya mvua katika maeneo machache. Hali sawia inatarajiwa katika sehemu za kati, Murang'a, Nyeri, Meru na viungani mwake. Katika sehemu za kaskazini magharibi zikiwemo sehemu za Lodwar, Samburu na viungani mwake, huko kutakuwa na vipindi vya jua. Nyakati za jioni tarajie vile kuendelea kwa hali ya vipindi vya jua kushamiri, lakini unavyoona hapa katika ramani yetu ni kwamba kuna mvua katika maeneo mengi. Tukianza na sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, tukishuka hadi sehemu za ukanda wa pwani, maeneo ya Voi, Mombasa, hadi katika sehemu za Kitui, Machakos na viungani mwake. Hapa Nairobi hali itakuwa ni sawia, mvua katika maeneo machache. Vile katika sehemu za magharibi mwa nchi tutarajie kuwepo kwa mvua na ngurumo za radi. Hali sawia inatarajiwa pia katika sehemu za Bomet, Kericho na Narok. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 36 katika sehemu za Mandera, Garissa na Lodwar. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 26. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupatane tena hapo kesho, Maulana akiridhia. Kwa heri.